Zaidi ya wakazi 3,000 katika eneo la Kibos, kaunti ya Kisumu, sasa wanaitaka serikali kusitisha ilani ya ubomozi waliopewa na shirika la reli, wakidai umiliki halisi wa shamba hilo. Kulingana na mwenyekiti wao Musa Ismail, wakazi hao walalamikia kunyanyaswa licha ya kumiliki hati za ardhi hiyo ya ekari 109. Shirika la reli lilichapisha ilani ya ubomozi wa vyumba katika ardhi hiyo ili kutoa nafasi ya ukarabati wa reli ya Kisumu kuelekea Nakuru. Wakazi hao sasa wanataka serikali kutupilia mbali ilani hiyo ili wasalie mahali hapo ambapo wamekuwa wakiishi kwa zaidi ya miaka 70. Shirika la reli nchini kwa sasa linaendeleza ujenzi wa reli ya Kisumu Nakuru kwa ushirikiano na maafisa wa kijeshi pamoja na wale wa NYS. Landi ni yao. Tukawaambia pana, landi yenu si hapo. Kwanza wametuambia landi yao itafika kule katika ile mali manyumba zao ziko. Sasa bahati kidogo tena wakasema inafika kwetu hapa. Tangu zamani mababa zetu walituoneshea mapu hizo ya kuonesha boundary yetu na railway. Lakini cha kusangaza juzi walikuja, wamekuja na mapu ile ile ya kuonesha tuna boundary, kisha wakakuja tena na mapu nyingine ambayo wamechora ambaye haina hiyo boundary yetu, imefutwa. Serikali moja hii ambayo imempa wa 654 ni colonial British, na ndio pia imetupa ya 655 Kibos Township. Leo tunaambiwa ya kuwa Kibos yote inaenda. Ardhi yetu imeenda mpaka wapi? Kari yote iko katika ardhi yetu, 109 hectares inajulikana. Watu wamekaa hapa zaidi ya miaka 80. Wengine wamezaliwa hapa. Leo kuna baadhi ya watapeli wanasema eti watu watolewe hapa. Waende wapi?